Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr. House Decoration bwana. Sasa hivi naweza kusema deal done na tuko tayari kwa ajili ya kuweza kupiga bati. Kwa sababu tulichokuwa tunakisubiria na kimetuchelewesha kweli ni kujenga hizi gebo. Nadhani kwa video ya before niliposti ikiwa hizi gebo hazipo. Hizi gebo mbili hakuna. Umeona bwana Na mimi kwa sababu sipendi kazi chafu, napenda nijenge hizi gebo, baada ya gebo ndo nije kupiga bati, ndo kazi inakuwa safi zaidi kuliko ukianza bati alafu ndo uje kupiga gebo. Kwa sababu na haya mamvua hapa kwenyewe na rekodi, lakini kuna manyunyu. Umeona bwana Kwa sasa hivi hapa tuko tayari kwa ajili ya kuweza kupiga bati. Hii ni nyumba yule dada wa Uarabuni ambaye kwa nafasi yake naweza kusema madada wote wa Uarabuni, huyu dada ametisha sana. Yaani ametisha mno kwa namna, kwa kitu ambacho huenda nimemfanyia ama na yeye alicreate. Amekuwa muoga wa maisha. Kwa hiyo uoga wake wa maisha umemfanya amekuwa kwenye position nzuri ya yeye, hata kama atarudi, narudia tena, hata kama atarudi atakuwa na access ya kuweza kukaa nyumbani kwake, lakini pia sehemu ambayo atakuwa anaingiza shilingi 200-300. Umeona bwana Kwa faida ya watazamaji wapya ni kwamba kwanza tuje kwenye issue ya bati. Leo ni Jumapili, kesho ni Jumatatu, rasmi tunaanza kupiga bati. Kwa hiyo tutapiga bati Jumapili mpaka Jumanne, itakuwa deal done. Lakini kwa faida ya watazamaji wangu ni kwamba hii ni nyumba ya mdada wa Uarabuni ambaye yeye kama yeye atakuwa anakaa hapa, lakini huku kuna kuwa anaweka wapangaji, ambapo kwenye hii partition ya huku ni kwamba hapa ana sitting room, alafu kwa hapa hivi ana jiko. Umeona bwana, ana jiko kubwa tu la kutosha, alafu huku ana chumba na choo. Kwa hapa mpangaji amna hapa, kwa huku mpiji akosi 1,500 kwa hapa. Umeona bwana kwa miezi yake 3 na 4,500. Ukija hapa kuna chumba master peke yake, ambapo kwa sababu hili paa litafika mpaka kwenye hichi kidude. Kwa hiyo kijiko huyu wa hapa, kwa sababu ana jiko na chumba na choo, anaweza akitumia kijiko hiki hapa. Nitaongea na bosi wangu kwamba kieneo hiki hapa tukidesign vizuri ili kitumike kuwa ndio jiko la huyu. Alafu baadaye kwa sababu kuna tofali zile pale zimebaki, nitamwambia tuweke kila mtu tumwekee partition yake. Yaani hapa kwenye huu msingi tujenge. Umeona bwana na msingi uinuke. Hapa huyu twende vile apate mlango akiingia na kijiko, na huyu naye alikadhalika apate kibaraza chake ambacho akiingia pale anaingia chumbani kwake. Kwa hiyo kila mtu atakuwa na kibaraza ambacho juu hatukifungi moja kwa moja. Tutaangalia design kama tutaweka luva ama tutafanya chochote, lakini kimsingi ni kwamba huyu apate kieneo hiki kisiende bure, kwa sababu hili paa litakuja mpaka huku. Kwa hiyo kitakuwa hichi kibaraza chote kimefanyaje, kimefunikwa. Hilo ni wazo ambalo natakiwa tukimaliza kupiga bati nimwambie. Uzuri ni muelewa, unachomwambia anaelewa, kwa sababu pia anaona kinachoendelea. Alafu huku ndio kwake sasa. Umeona bwana, huu ukuta niliuongeza. Hii nyumba kilikuwa hamna ukuta wa choo, kwa hiyo niliuongeza. Umeona Kwa hiyo huku ndio kwake, hapa barazani kwake. Alafu hapa hivi ni sitting room. Umeona hapa ni sitting room. Umeona bwana, hapa ni sitting room. Alafu hili hapa ndo jiko lake. Alafu hapa hivi ana store. Hii ni store. Alafu kwa huku ana public toilet. Hii nyumba lamani mpaka unaiona ilivyokuwa hivi, haikuwa hivi. Ilikuwa lamani fulani ya hovyo kabisa, sababu sikuijenga mimi kuanzia msingi. Kwa hiyo ndio maana unaona kuna kuta hizi kama zimebomolewa. Hii nimejaribu kuivunja kutengeneza, na ndio maana hata ukuta huu ukaona nikauongeza. Umeona bwana ili tupate view nzuri. Lakini hapa kuna chumba ambacho hichi ni single room. Jamani, kuna issue moja, wadau ambao nyumba zenu hazijapauliwa, kuna changamoto. Leo kuna mteja wangu pia amerudi kutoka Dubai, ananiambia bwana, umenekea kifusi kimetitia. Hizi mvua vifusi vinatitia. Nadhani mnaona, yani kifusi kinashindiliwa kwenda chini. Kwa wadau ambao usije ukasema Mr. House au kuniwekea kifusi au umenekea kifusi ambacho sio tulichokubaliana, sio kweli. Kifusi kinatitia. Unaona bwana, kifusi kinatitia kwa sababu ya mvua. Kwa hiki ndio chumba chake na choo chake ni kile pale. Umeona bwana, kwa kesho inshallah tunaanza kupaua hii nyumba rasmi. Tunaanza kugonga bati. Baada ya hapo nadhani kwa sababu huyu ni wa kwangu, tutaingia kwenye zoezi zima la madirisha, japokuwa madirisha mimi nitayashusha. Madirisha ni madogo, tukifika huko nadhani nitaeleza.
Umeona bwana, nitayashusha, nitayatanua, ya kuyatanua nitayatanua, ya kuyashusha nitayashusha chini, sababu huyu bosi na mudu. Anashaurika, nikisema na mudu maana yake anashaurika. Unajua kuna bosi yule ambaye ashauriki. Huyu ukimwambia kitu anaelewa na jambo linakuwa linaenda vizuri. Mpaka hapo nadhani mmenielewa. Mimi naitwa Mr. House Decoration. Don't forget to subscribe.